Ndizo zimepatikana, ndizo wamefungua ziko hapo chini. So we don't know, wanafungua at least wazione. Wanafungua waone nini iko ndani. Tunateseka. Tunateseka, angetufanyia kazi nzuri hatungefanya hivi. So that's how it is. Hizi kura ziata zilipigwa zamani? Kitambo. Kwa ni hizi ballot box ni za juzi? Mungu ni Mungu. Watu wa Mungu wako hai. Hizi ni za zamani bwana. So, hawa ni ofisa wamekuja CID. Mwizi! CID yao wanaangalia waone kama ni kura ziko ndani ama iko aje. But I think they are going to investigate. So that's why unaona wanazifungua. Lazima wafungue wajue kama ni genuine ama zilikuwa aje. Guys, tap the screen, guys. What's up for our joy for the man? Tap the screen. Nyankongo, Kisii County. Ni kura zimepatikana kama zimepepwa na gari ingine hapa personal. So askari wako hapo wanataka kufanya maybe, I think wanapiga mapicha na kufanya uchunguzi angalau ijulikane nini iko. Nini iko kwa gunia? Haya, watu wasonge. Watu wasonge. Watu watoke. Tupeni pamoja awatu wapate. Watu sisi hapa. Everybody out.